Hata mkuwa na ubaya na mtu, mmetulia tu bezi yani. Mnapiga story hapo wantu wantu na madem zenu. Kabucha kakuwa hapo kando, mnangoja kanyama kaive mwingie mkuli. Unacheki, kutuma story tu vizuri. Hamu na ubaya na mtu, hakuna mtu mmekosea. Unatoka simu kako, unacheka beti meivana, nini. Unacheki tu, hauna ubaya na mtu, mmetulia tu vizuri yani. Unacheki kabeti kako, lekelea ka jackpot weekend, kameingiana nini one two one two. Kama mana kutext, unamjibu. Cheki unacheki kama kuna oda yote ya nyama choma hivi, nyama nyama, online online nini. Hauna ubaya na mtu. Mmetulia hapo, mnapiga tu ma story. Unacheki, mnashare tu ma business idea. Kidogo kidogo, ndudhi inapita. Mchakio ndudhi, ndudhi inapita. Hiyo ndudhi, ya bui cheki kirudi tena, kenye inafanya. Ime nletu na story zenu, ya mawa mepita tu. Na ndudhi, mimi mkotuma story. Sini mtaenu, hakuna kitu mbaya inaweza tokea. Mcheki, hamna noma, hakuna mtu mmekosea, ni bezi enu, ndudhi inarudi. Sini ndo imepita ile time, ndo hii hapa. Cheki. Jamaa anashuka, anashuka wawili. Umoja anajifanya ameumia mguu. Unaona? Anajifanya ameumia mguu, anatembea ni kama ameumia mguu. Yule wa nyuma, ona, ameitoa. Ona, ona. Ona, haya, toa ndugu, toa dada. Kila mtu kitu yake, kila kitu yake inaokotwa. We? Ona tu. Yani unaporo kwa umesimama na kuna kitu utafanya. Ona na wanaenda. Kai wazi yate ya. Kai nitoa hiyo mani. Wa?